Hallelujah, hallelujah,
做噩梦不管就找到我了，我做噩梦不管就找到我了，夜夜念我不再做那位某一座在那边哭啊，我哭不会走
Sing a man,
Sujuna tazama, Bwana uje
I just want to read a scripture for 5 minutes, 10 minutes. If I extend to 15, don't worry. It is just a break for the worshippers. As we give them a soda. And then they'll come back. For Lala Salama. Organize great media soda hapo. Wakunywe. Ndiyo tutembeze imaneno. Blessed people. Watu wabarikiwa. I want to read the book of Revelation. Nataka nikapate kusoma kitabu cha ufunuo wa Yohana. Chapter 19. Sura ya 19. I'm reading verse 6 to verse 9. Ninasoma mustari wa 6 hadi mustari wa 9. The Bible says. Biblia inasema. Then I heard what sounded like a great multitude. Kisha nikasikia sauti kama ya umati mkubwa. Like the roar of rushing waters. Kama sauti ya maji mengi yaendayo kasi. And like loud peals of thunder. Na kama ngurumo kubwa ya radi. Shouting. Wakipiga kelele. Hallelujah. Wakisema hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Kwa maana Bwana Mungu wetu mwenyezi anatawala. Let us rejoice and be glad. Tufurahi tushangilie. And give him glory. Na kumpa utukufu. For the wedding of the Lamb has come. Kwa maana harusi ya mwana kondoo imewadia. And his bride has made herself ready. Na biharusi wake amejiweka tayari. Fine linen. Kitani safi. Bright and clean. Nyeupe inayong'aa. Was given her to wear. Alipewa ili avae. Fine linen. Hiyo kitani safi. Stands for the righteous acts of the saints. Inawakilisha matendo ya haki ya watakatifu. Then the angel said to me. Ndipo malaika akaniambia. Right. Andika. Blessed are those who are invited to the wedding supper of the Lamb. Wamebarikiwa wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo. And he added. Naye akaongeza kusema. These are the true words of God. Haya ndiyo maneno ya kweli ya Mungu. Blessed people. Watu wabarikiwa. The reason we have come to you. Sababu tumekuja kwenu. Is that the Lord God Almighty. Ni ya kwamba Bwana Mungu mkuu mwenyezi. The God of heaven. Mungu wa mbinguni. The creator of Kitale. Muumbaji wa Kitale. He has spoken about the coming of the Messiah. Amenena kuhusu kurudi kwa Masia. And the scripture I have read. Na andiko ambalo nimepata kulisoma. Is a scripture, one of the scriptures that celebrate the rapture of the church. Ni moja wapo ya andiko linalosherehekea unyakuzi wa kanisa. And look, blessed people. Natazama watu wabarikiwa. John the Revelator. Yohana mwenye ufunuo. The apostle of Christ. Mutume wa Kristo. When he was at the island of Patmos. Alipokuwa katika kisiwa cha Patmos. The Lord showed John the Revelator. Bwana
Bwana alimwonyesha Yohana mwenye ufunuo. When the rapture had just taken place. Wakati punde tu unyakuzi umetendeka. And the church had entered heaven. Na kanisa lilikuwa limeingia mbinguni. Blessed people. Watu wabarikiwa. When John saw the church in heaven. Wakati Yohana alipoliona kanisa mbinguni. Heaven came to a stop. Mbingu ilisimama. And a historic celebration. Na kusherehekea kwa kihistoria. Historic jubilation. Kufurahia kwa kihistoria. It broke out in heaven. Ilipata kulipuka mbinguni. Because finally. Kwa sababu hatimaye. The fruit of the cross. Tunda la msalaba. The church of Christ. Kanisa la Kristo. The bride of Christ. Bi harusi wa Kristo. Finally she has made it to heaven. Hatimaye amemudu kuingia mbinguni. So blessed people. Hivyo watu wabarikiwa. As we bring you the announcement of the coming of the Messiah. Tunapowaleteni tangazo la kurudi kwa Masiha. It is important for you to know. Ni muhimu sana kwenu ninyi mkapate kujua. That blessed people. Ya kwamba watu wabarikiwa. Heaven is ready to receive the church. Mbingu iko tayari kulipokea kanisa. And John the Revelator. Na Yohana mwenye ufunuo. Has already seen the church in heaven. Tayari amekwisha kuliona kanisa likiwa mbinguni. And that is very serious for Kitale. Na hiyo ni ya kumaanisha sana kwa watu wa Kitale. Because you need to prepare. Kwa sababu unahitaji kujiandaa. Otherwise you fool around. Na sivyo ukifanya mzaha. You will miss heaven. Utakosa mbinguni. And heaven will be populated with people. Na mbingu bado itajaa watu. With you or without you. Uwepo usiwepo. And so heaven. Hivyo mbingu. When heaven beheld the church. Wakati mbingu ilipolitazamia kanisa. It broke into a celebration. Ililipuka katika kusherehekea. Like thunder. Kama ngurumo ya radi. Like multitude of people. Kama umati mkubwa wa watu. Like rushing waters. Kama maji mengi yanayopasi. Na walikuwa wakisema hallelujah. Hallelujah. Let us rejoice and be glad. Tufurahi tushangilie. Because kwa sababu the Lord God Almighty. Bwana Mungu mkubwa Yesu. Reigns. Bwana anatawala. So blessed people. Hivyo watu wabarikiwa. Let me surprise you. Wacha ni washangaze. Because kwa sababu finally hatimaye the Lord will win. Bwana atashinda. And people will be in heaven. Na watu watakuwa mbinguni. And heaven will celebrate. Na mbingu itapata kusherehekea. I want to tell you why. Nataka niwaambie ni kwa nini. Why is heaven celebrating? Ni kwa nini mbingu inasherehekea? Number one. Jambo la kwanza. Because finally kwa sababu hatimaye the church has made it to heaven. Kanisa limefika mbinguni. And our Lord Jesus Christ. Na Bwana wetu Yesu Kristo. He is now able to stand before the Father. Sasa anaweza kusimama mbele ya Baba. And present the church. Na kupata kuwasilisha kanisa. Because for the last 6,000 years. Kwa sababu katika kipindi cha miaka 6,000 iliyopita. Heaven has been waiting. Mbingu imekuwa ikingoja. And asking. Na kuuliza. When is she coming back? Je, lini atarudi? And then 2,000 years ago. Na kisha miaka 2,000 iliyopita. That Jesus reached heaven. Yesu alipofika mbinguni. And he showed heaven the nail prints. Na akapata kuonyeshana alama ya misumari. And heaven asked. Na mbingu ikauliza. What is the meaning of this? Maana yake ni nini? And he said for the church down there. Na akasema ni kwa ajili ya kanisa kule chini. So for the last 2000 years. Hivyo kwa miaka 2000 iliyopita. Heaven has been waiting for the church. Mbingu imekuwa ikilingojea kanisa. And finally. Na hatimaye. When she enters heaven. Wakati kanisa linaingia mbinguni. Heaven will celebrate. Mbingu itasherehekea. Because. Kwa sababu. The work of the cross. Kazi ya msalaba. That Jesus went through. Ambayo Yesu alipitia. Will not be in vain. Haitakuwa ni bure. Number two. Jambo la pili. The way the church adorned herself. Jinsi ambavyo kanisa lilikuwa limejipamba. The way she dressed for the day of the wedding. Jinsi ambavyo alikuwa amevalia kwa ajili ya siku ya harusi. Is the second reason. Hii ndio sababu ya pili. Why heaven comes to a stop. Ni kwa nini mbingu inasimamisha shughuli zote. And begin celebrating. Na kuanza kusherehekea. The arrival of the church. Katika kuwasili kwa kanisa. Because. Kwa sababu. The way she was dressed. Jinsi ambavyo kanisa lilikuwa limevalia. In the white linen. Katika kitani nyeupe. Bright and clean. Safi inayong'aa. Heaven could not hold back. Mbingu haingeweza kujisitiri. The celebration. Kusherehekea. And she broke down like thunder. Na ikapata kulipuka kama ngurumo ya radi. Like multitude of people. Kama umati mkubwa wa watu. Like rushing waters. Kama maji yaendayo kasi. And you see blessed people. Na waona watu wabarikiwa. Everybody longs for heaven. Kila mtu anatamani kwenda mbinguni. If you meet the Hindu. Ukikutana na Muhindu. They are also longing for heaven. Pia wao wanatamani kwenda mbinguni. If you meet the Muslim. Ukikutana na Waislamu. They are longing for heaven. Pia nao wanatamani kwenda mbinguni. If you meet the Christians. Ukikutana na Wakristo. Everybody wants to go to kila heaven. Kila mtu anataka kwenda mbinguni. Even Musambwa. Hata Musambwa. They also want to go to heaven. Pia nao wanataka kwenda mbinguni. But let me surprise you, blessed people. Lakini hebu niwashangazeni watu wa dhamani. The owner of heaven. Mwenyeji wa mbinguni.
He is inviting everybody to heaven. Yeye anapata kualika kila mtu mbinguni. Because in verse 9, kwa sababu katika mstari wa 9, the Bible says, Biblia inasema, the Bible says, Biblia inasema, blessed is he, amebarikiwa yeye, who has been invited, ambaye amealikwa, to the wedding supper of the Lamb of God. Katika karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. So you can imagine how blessed line moja is. Hivyo unaweza kuwazia ni jinsi gani watu wa line moja wamebarikiwa. How blessed is total. Jinsi ambavyo watu total wamebarikiwa, ya kwamba leo hii we have come with wedding cards, tumekuja na kadi ya harusi, to invite line moja, kupata kualika line moja na sokoni stage, kule sokoni na kwenye stage pamoja na stage na watu wa sokoni, and total na total, and tell you, na kuambieni, the wedding supper in heaven is ready, karamu ya harusi ya mbinguni iko tayari, heaven is waiting for you, mbingu inakungojea, blessed is he, amebarikiwa yeye, who has been invited, ambaye amealikwa, to the wedding supper in heaven, katika karamu ya harusi ya mwanakondoo mbinguni. The classical question for line moja is this, swali nyeti na kuu sana kwa watu wa line moja ni hili, hey, Kitale. Na Kitale, hey Kitale, hey Kitale, ever since you are born, tangu mlipozaliwa, have you received the invitation? Je, umepokea mwaliko? To the wedding supper in heaven. Ya kwenda katika karamu ya harusi ya mwanakondoo mbinguni. This worship you see here. Ibada hii mnayoiona hapa. Is preparation. Ni maandalizi. For the super worship in heaven. Kwa ajili ya ibada kuu mbinguni. Soon and very soon. Hivi karibuni na karibu kabisa. We will kabisa. Join the worship team in heaven. Tutapata kujiunga pamoja na kikundi cha ibada mbinguni. Join the 24 elders. Tutapata kujiunga na wazee 24. And the host of heaven. Pamoja na jeshi la mbinguni. Worship the one who is seated on the throne. Kupata kumwabudu yeye katika kwenye kiti cha enzi. I am asking you a question. Ninakuuliza swali. Riding bodaboda here. Ukiendesha bodaboda hapa. And going up and down. Ukienda juu na kurudi chini. Selling omena here. Ukiuza omena hapa. And cherigan. Na cherigan ya maji. I am asking you. Ninakuuliza. Hey. Have you received the invitation? Je, umepokea mwaliko? To the wedding supper in heaven. Ya kwenda katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. The Bible says. Biblia inasema. Blessed is he. Amebarikiwa yeye. Who has been invited. Ambaye amealikwa. The Bible is not saying. Biblia haisemi. Blessed is he who has a car. Amebarikiwa yeye aliye na gari. And blessed is he who has a motorcycle. Ya kwamba amebarikiwa yeye aliye na pikipiki. The Bible is not saying. Biblia haisemi. Is he was money. Amebarikiwa yule aliye na fedha. The Bible is saying. Biblia inasema. Blessed is he. Amebarikiwa yule invited to the wedding supper in the glorious kingdom of heaven. Amebarikiwa yule aliyealikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. I am asking a question. Ninauliza swali. Mama mboga. Mama mboga. Mama nguo. Mama nguo. Have you received the invitation? Je, umepokea mwaliko? Today, leo we are invited you, tunawaalikeni, to the wedding supper, katika karamu ya harusi, the Lamb of God in heaven, ya mwanakondoo wa Mungu mbinguni. The preparations are ready. Maandalizi yako tayari. But look at this blessed people. Lakini tazameni hili watu wa thamani. Everybody is invited. Kila mtu amealikwa. In the book of Matthew. Kwenye kitabu cha Mathayo. In the book of Luke. Na kitabu cha Luka. When you look at the wedding banquet. Wakati unapoangalia karamu ya harusi. They send the messengers. Waliwatuma wajumbe. To invite everybody. Wakapate kualika kila mtu. The king said. Mfalme akasema. Go to the streets of Kitale. Nendeni katika barabara za mji wa Kitale. Na mkapate kualika kila mtu. We have come with invitation cards. Tumekuja na kadi za mwaliko. To invite everybody. Kupata kualika kila mtu. Boda boda. Boda boda. You are invited in heaven. Umealikwa mbinguni. The attendants at the petrol station. Wale wanaofanya kazi katika kituo cha mafuta. You are invited in heaven. Umealikwa mbinguni. The people at the stage. Watu walio kwenye stage. You are invited in heaven. Umealikwa mbinguni. All the prostitutes of Kitale. Malaya wote wa Kitale. You are invited in heaven. Umealikwa mbinguni. The Lord has sent us to invite everybody. Bwana ametutuma tualike kila mtu. Wajambazi wa laini moja. Wajambazi wa laini moja. You are invited to heaven. Umealikwa kwenda mbinguni. Everybody is invited. Kila mtu amealikwa. The Hindus are invited. Wahindu wamealikwa. The Muslims are invited. Waislamu wamealikwa. Musambwa is invited. Musambwa wamealikwa. All the Kalenjins are invited. Wakalenjin wote wamealikwa. All the Luos are invited. Waluo wote wamealikwa. The Kikuyus are invited. Wakikuyu wote wamealikwa. Everybody is invited. Kila mtu wamealikwa. That is why we are here. Hiyo ndio sababu tuko mahali hapa. To invite you. Kupata kuwaalikeni. The glorious wedding.
katika harusi ya utukufu. In the kingdom of heaven. Katika ufalme wa mbinguni. And you see. Na mwaona. Any other blessedness. Kubwa baraka yote ile. Whether it is money. Iwe ni pesa. It can grow wings. Inaweza pata mabawa. From you. Na kupata kupaa kutoka kwako. And then you wake up one morning. Na kisha unaamka asubuhi moja. You cannot even buy one bread. Hata uwezi ukanunua mkate. If it is a vehicle. Iwapo ni gari. It can roll. Inaweza kukua. And the end of the story is there. Na hapo ndipo mwisho wa hadithi. But the Lord. Lakini Bwana. Is presenting another blessedness. Anapata kuwasilisha baraka nyingine. To Kitale. Kwa Kitale. And eternal blessedness. Ubarikiwa wa milele. That even death cannot take it away from you. Kwamba hata kifo haiwezi kuiondoa kutoka kwako. Nobody can take it away from you. Hakuna mtu anaweza kuitoa kwako. That's why Kitale. Na ndio sababu Kitale. Are you ready? Choe mko tayari. To take the wedding invitation cards. Kuchukua kadi za mwaliko kwenye harusi. But the surprising part is this. Lakini sehemu ya kushangaza ni hii. That as much as everybody is invited. Ya kwamba licha kuwa kila mtu amealikwa. The owner of heaven. Mwenyeji wa mbinguni. Yahweh himself. Yahweh mwenyewe. He steps forward. Yeye anakanyaga mbele. And raises a standard. Na kupata kuinua kiwango. And raises a requirement. Anapata kuinua hitaji. And he says. Na kusema. For that wedding. Kwa harusi hiyo. You must have a wedding garment. Lazima uwe na vazi la harusi. Good morning line moja. Habari ya asubuhi watu wa line moja. When will you become line mbili? Je, ni lini mtakuwa line mbili? We have waited for you. Tumewangojea. But finally now. Lakini hatimaye sasa. Inviting you to the wedding supper in heaven. Tunawaalika katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. And the Lord is saying. Na Bwana anasema. It does not matter your religion. Haijalishi dini yako. It does not matter your denomination. Haijalishi dhehebu lako. It does not matter your language. Haijalishi lugha yako. There is a standard. Kunacho kiwango. There is a benchmark of entry. Kunacho kigezo kwa ajili ya kuingia. It does not matter. Hivyo haijalishi. Whether you worship on Friday. Iwapo unaabudu Ijumaa. Or you worship on Saturday. Ama unaabudu Jumamosi. Or you worship on Monday. Ama unaabudu Jumatatu. There is only one standard. Kunacho kiwango kimoja tu. And the Lord is saying. Na Bwana anasema. Run to line moja. Kimbia line moja. And stand before them. Na usimame mbele yao. And tell line moja. Na uambie line moja. Hey line moja. Hey line moja. Are you aware? Che mwajua. That you are the generation of righteousness. Ya kwamba ninyi ndicho kizazi cha uhaki. Hey line moja. Hey line moja. Are you aware? Che mwajua. That this is the hour. Ya kwamba hili ndilo saa. Righteousness in the church. La uhaki kanisani. Are you aware? Che mnajua. That behold. Ya kwamba tazama. Righteousness. Uhaki. Righteousness. Uhaki. Is the standard of heaven. Ndicho kiwango cha mbinguni. And the Bible is saying. Na Biblia inasema. For without holiness. Kwa maana bila utakatifu. Without holiness. Bila utakatifu. Nobody. Hakuna mtu yeyote. No bishop. Hakuna askofu. No pastor. Hakuna mchungaji. No reverend. Hakuna kasisi. No evangelist. Hakuna mwinjilisti. No rich man. Hakuna tajiri. No poor man. Hakuna maskini. No white man. Hakuna mzungu. No black man. Hakuna mtu mwafrika. No clean man. Hakuna mtu wa kijani kibichi. Will enter the kingdom of heaven. Ataingia katika ufalme wa mbinguni. Good morning Kitale FM. Habari ya asubuhi Kitale FM. Behold. Tazama. The hour of righteousness. Saa ya uhaki. The Lord is saying. Bwana anasema. Anybody that is longing. Yeyote aliye na azimio. That when the rapture takes place. Ya kwamba wakati unyakuzi unafanyika. Or when they die. Ama wanapokufa. They go to heaven. Na waenda mbinguni. The Lord is saying. Bwana anasema. Righteousness. Uhaki. Righteousness. Uhaki. Holiness. Utakatifu. I have another question for you. Ninalo swali lingine kwenu. Every Friday going for worship. Kila Ijumaa ukienda kwa ibada. Every Saturday going for worship. Kila Jumamosi ukienda kwa ibada. Every Sunday going for worship. Kila Jumapili ukienda kwa ibada. Have you ever lived in righteousness? Je, umewahi kamwe kuishi katika uhaki? Have you ever lived in righteousness? Je, umewahi kamwe kuishi katika uhaki? Revelation 16:15. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 16 mstari wa 15. The Lord says. Bwana anasema. Behold, I come like a thief. Tazama naja kama mwizi. Blessed is he. Amebarikiwa yeye. Blessed is she. Amebarikiwa yeye wa kike. Who has been invited. Ambaye amealikwa. To the wedding supper. Katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Blessed is he. Amebarikiwa yeye. Who stays awake. Ambaye anakesha. And keeps the garment clean. Na kulitunza vazi lake liwe safi. That is where the question is. Hapo ndipo swali lilipo. But to come here and brag around. Lakini kuja hapa na kujivuna. About which day you are worshiping. Kuhusu ni siku gani unaabudu. How long you
have been in salvation? Ni muda gani umekuwa katika wokovu? You are an evangelist. Wewe ni mwinjilisti. The question is one. Swali ni moja. Have you lived a holy life? Je, umeishi maisha matakatifu? Because kwa sababu the coming of the Messiah. Kurudi kwa Masia. Is here with us. Iko hapa pamoja nasi. And the church is at the brinks of the rapture. Na kanisa liko katika ukingo wa unyakuzi. So even as much as we invite you. Hivyo licha ya kwamba tunawaalika. To the wedding supper in heaven. Katika karamu ya harusi ya mwanakondoo mbinguni. I also want to tell you. Pia nataka niwaambieni. Judgment is coming. Hukumu inakuja. If you miss the rapture. Ukikosa unyakuzi. You don't miss the tribulation. Hautakosa dhiki. You will not ride a bodaboda without the mark of the beast. Hautaendesha pikipiki bila alama ya mnyama. Ile ya macho ilikuwa mazoezi. The real one is coming. Ile halisi inakuja. Now. Sasa. He says. Anasema. That look. Kwamba tazama. Holiness. Utakatifu. Is the standard of entry. Ndicho kiwango cha kuingia. Anybody that has a longing. Yeyote aliyo na azimio. Because. Kwa sababu. All people were created by God. Watu wote waliumbwa na Mungu. And God went to the cross. Na Mungu alienda msalabani. And paid for our sins. Na akapata kulipia dhambi zetu. And he opened the way for us to heaven. Na akapata kutufungulia njia ya kwenda mbinguni. So from today. Hivyo kuanzia leo. Nobody in Kitale. Hakuna mtu yeyote Kitale. I never heard. Atasema sikusikia. I am raising you the standard. Ninapata kuwainulia ni viwango. Holiness. Utakatifu. Righteousness. Uhaki. And you see. Na mwaona. The only thing that can prolong your life. Kitu cha pekee ambacho chaweza kuendelesha na kuzidisha maisha yako. Na kukupatia uzima wa milele. And give you access to be with God in heaven. Na kukupatia uweza wa kuwa pamoja na Mungu mbinguni. Ni wakati unatubu dhambi zako. And be born again in Christ Jesus. Na ukapate kuzaliwa mara ya pili katika Kristo Yesu. Don't be born again in Yesu of Tongaren. Usizaliwe mara ya pili kwa Yesu wa Tongaren. Jesus Christ of Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareti. And turn away from sin. Na ugeuka kutoka kwa dhambi. And live a holy life. Na uishi maisha matakatifu. But you see the problem is one. Lakini waone shida ni moja. People miss the mark. Watu walikosa alama. They went to church. Walienda kanisani. And did not get Jesus. Na hawakumpata Yesu. If you don't get Jesus. Iwapo utampata Yesu. You have not found the way. Wewe haujapata njia. You have not found the truth. Haujapata ukweli. You have not found eternal life. Na haujapata uzima wa milele. Only Jesus gives eternal life. Ni Yesu tu anayepeana uzima wa milele. And he is the one coming. Na yeye ndiye anayerudi. That's why there is shaking in politics. Na ndio maana kuna kutikiswa na mtikisiko katika siasa. Kunayo mtikisiko kanisani. There is shaking in the heavens. Kunayo kutikisika kwa vitu vya mbinguni. There is shaking in the sea. Kuna kutikisika kwa bahari. There is shaking in the land. Kuna kutikisika katika nchi kavu. Kila kitu kinapata kutikiswa. Until the unshakable remains. Hadi visivyotikisika vibaki. The ones for heaven. Wale walio wa mbinguni. The righteous. Wenye haki. The holy. Watakatifu. So blessed people. Hivyo watu wabarikiwa. Blessed is he. Amebarikiwa yeye. Who has been invited. Ambaye amealikwa. To the wedding supper. Katika karamu ya arusi. Of the Lamb of God. Ya mwanakondoo. I want to invite you. Nataka niwalikeni. I want to give you a chance. Nataka niwapeni fursa. So you may take your wedding card. Ili ya kwamba ukapate kuchukua kadi yako ya mwaliko. Na uanze kujiandaa. For the coming of the Messiah. Kwa ajili ya kukuja kwa Masia. We don't know. Hatujui. We may not come next Sunday. Huenda tusije Jumapili ijayo. Because. Kwa sababu. Gatua is waiting. Gatua wanangoja. Kipsongo is waiting. Kipsongo wanangoja. Mitume is waiting. Mitume inangoja. Matisi is waiting. Matisi wanangoja. So please. Hivyo tafadhali. We are not entertainers. Sisi si watu wa kuwatumbuiza. We are serious people. Sisi ni watu ambao wamemaanisha. When you begin to see beautiful ladies wearing long skirts. Those are serious people. Wakati ambapo unapata kuwaona wakina dada ambao ni watende wamevalia skati ndefu kabisa. Then you know that serious people are walking on the earth. Kisha unapata kujua watu wa kumaanisha wanatembea duniani. People who respect God. Watu wanaomheshimu Mungu. And honor God. Na kumpa Mungu heshima. People. Watu. Who know who they are worshiping. Ambao wanajua ni nani wanayemwabudu. That tells you. Hiyo ya kwambia. When you begin to see such a generation. Unapoanza kuona kizazi kama hicho. It tells you. Inakwambia. Time is over. Wakati umekwisha. There is no more time for looking for men. Hakuna wakati tena ya kuwatafuta wanaume. And you walk naked so people may love you. Hivi unajua tu ni mwenda simu anatembeanga uchi. Ya kwamba unatembea uchi ili watu wakupende. Lakini tunajua. Lakini twajua. Kwamba wenda wazimu peke yao. Kwamba ni wenda wazimu peke yao. Wanatembea uchi. Wanatembea uchi.
How can a generation walk naked? Je, kizazi chawezaje kutembea uchi? On which road are you walking? Je, unatembea katika njia gani? People who walk to heaven. Watu wanaotembea kwenda mbinguni. They know the one they are going to meet. Wanajua ni nani wanaenda kukutana naye. They begin preparing. Hivyo wanaanza kujiandaa. And preparing. Na kujiandaa. Because they know. Kwa sababu wanajua. They are going to meet a holy, holy and holy God. Wanaenda kukutana na Mungu ambaye ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. And so let us receive Jesus. Hivyo hebu tumpokee Yesu. We want to continue worshiping. Tunataka tuendelee kuabudu. And giving the Lord glory. Na kumpatia Bwana utukufu. And honor. Na heshima. As we prepare to go to heaven. Tunapojiandaa kwenda mbinguni. Soon and very soon. Hivi karibuni na upesi kabisa. That's why when you miss the rapture. Hiyo ndio sababu ukikosa unyakuzi. You will meet the Antichrist. Utakutana na mpinga Kristo. When you miss heaven. Ukikosa mbinguni. You don't miss hell. Hautakosa kukuwa jana. So the Messiah is coming. Kwa hivyo Masihi anakuja. Judgment is also coming. Hukumu pia inakuja. You saw what the corona did to you. Muliona kile ambacho corona iliwafanyia. It shut down the entire earth. Ilipata kufunga dunia yote nzima. And put the earth, the 8 billion people on mask. Na kupata kuweka dunia yote watu bilioni 8 kwenye barakoa. And I love the coronavirus. Nami napenda virusi vya corona. Because when the coronavirus came. Kwa sababu wakati virusi vya corona vilipokuja. The coronavirus did not say. Virusi vya corona havikusema. Today is Saturday. Leo ni Jumamosi. Allow SDA to go on. Ruhusu wa sabato waende kwa Mungu. Alifunga mlango. Hallelujah. Hallelujah. When the coronavirus came. Wakati virusi vya corona vilipokuja. Did not say. Haikusema. Hii ni makanisa ya Jumapili. Hii ni makanisa ya Jumapili. Wacha waendelee. Wacha waendelee. Ilifunga kila mahali. Na alipofika msikiti aliguruma. Na alipofika msikitini aliguruma. Akafunga msikiti. Shut down the Hindu mosque. Akapata kuangusha ile hekalu la Kihindu. To tell them. Kupata kuambia. Behold. Tazama. The King of Kings. Mfalme wa falme. And the Lord of Lords. Bwana wa mabwana. Anakuja. How can you ignore him? Je, unawezaje kumpuuza? Everybody lift up your hands. Kila mtu inua juu mikono yako. Paka stage na sokoni. Hadi kwenye stage na sokoni. Paka juu. Hadi juu line moja. Hadi kule juu line moja. Let us receive the Messiah. Hebu tumpokee Masihi. Soon and very soon. Hivi karibuni na upesi kabisa. We are going to heaven. Tunaenda mbinguni. We are going to heaven. Tunaenda mbinguni. We are going to receive the Lord. Tunaenda kumpokea Bwana. So the next time. Hivyo ili wakati ujao. If the trumpet is blown. Iwapo tarumbeta itapigwa. And we go home. Na twende nyumbani. So boda boda mikono juu. Hivyo boda boda mikono juu. Watu wa total. Tafadhali ndugu. Watu wa total. Mikono. Inua juu mikono. You never know the next minute where. Hawezi jua dakika ijayo utakuwa wapi. These are uncommon days. Hizo ni siku zisizokuwa za kawaida. When you begin to see a cripple walking. Wakati unaanza kuona kiwete kinuka na kutembea. Na virusi vya ukimwi imepona. And understand that the dispensation is here. Basi fahamu ya kwamba majira yako hapa. Mama mboga na nguo inua mikono juu. Mama mboga na nguo inua juu mikono. Unaringa na nini na una Yesu? Unaringa na nini na una Yesu? Nataka nikupatie Yesu. So, na pia the invitation to the kingdom of heaven. Mwaliko wa kwenda katika ufalme wa mbinguni. Tuseme na sauti kubwa. Bwana Yesu mkuu. Bwana Yesu mkuu. Siku ya leo. Siku ya leo. Ninafanya uamuzi. Ninafanya uamuzi. Natamani niingie mbinguni. Natamani niingie mbinguni. Ninachukua mwaliko. Ninachukua mwaliko. Ya harusi mbinguni. Ya harusi mbinguni. Nisamehe dhambi zangu zote. Na uandike jina langu. Na uandike jina langu. Kwenye kitabu cha mwana kondoo. Kwenye kitabu cha mwana kondoo. Na kuanzia leo. Na kuanzia leo. Nijaze Roho Mtakatifu. Nijaze Roho Mtakatifu. Aniongoze kwa utakatifu. Aniongoze kwa utakatifu. Paka niingie mbinguni. Paka niingie mbinguni. Leo. Leo. Nimeokoka. Nimeokoka. Nimepokea mwaliko. Nimepokea mwaliko. Wa harusi mbinguni. Wa harusi mbinguni. Asante Bwana Yesu. Leo nimefuka. Leo nimevuka. Kutoka kwa shetani. Kutoka kwa shetani. Naingia kwa Yesu. Naingia kwa Yesu. Nikiwa safarini. Nikiwa safarini. Naenda mbinguni. Naenda mbinguni. Kwa jina kula Yesu. Jina kula Yesu. Nimeokoka. Nimeokoka. Makofi na vigelegele jameni.
Wacha ni waombe. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina kuu la Yesu. I want to thank you for these precious people. Nataka ni kushukuru kwa ajili ya watu hawa wa dhamani. Who have received the invitation. Ambao wamepokea mwaliko. To the kingdom of heaven. Ya kwenda kwenye ufalme wa mbinguni. And I want to ask you, Lord. Nene nataka ni kuulize Bwana. That you may bless them with salvation. Ya kwamba ukawabariki na wokovu. And bless them with eternity in heaven. Na wabariki na umilele mbinguni. And bless them with righteousness. Na wabariki na uhaki. And fill them with the Holy Spirit. Na uwajaze na Roho Mtakatifu. And write their names. Na uyaandike in the Lamb's Book of Life. Kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. And from today. Na kuanzia leo. Lead their way. Ongoza njia yao. Allow the Holy Spirit. Muruhusu Roho Mtakatifu. To teach them holiness. Akawafundishe utakatifu. And righteousness. Na uhaki. On the way to heaven. Katika njia ya kwenda mbinguni. Bless their lives. Bariki maisha yao. Bless their business. Bariki biashara zao. And heal their bodies. Na uponye miili yao. And heal their souls. Na uponye nafsi zao. And prepare them. Na uandae. For the glorious coming of the Messiah. Kwa ajili ya kurudi kwa utukufu kwa Masiha. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. We pray and believe. Tunaomba na kuamini. Amen. Amina. Makofi na vigelegele jameni. I want us to go to part 2 of worship. Nataka tukapate kuingia katika sehemu ya pili ya ibada. Part 2 of worship. Awamu ya pili ya ibada. Nani anatupeleka? Karibu sana. Karibu Masia. Tunashukuru sana. Na bado viwete wanatembea.